Hii ni Epson. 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 Ili S kumina. LCD projector model H552B H552B. Yes. Tatizo lake ukishawasha inawaka. Inaandika error in auto iris, power off and contact your nearest Epson service center. Baada ya muda ina indicate. Baada ya muda ina indicate lamp and temperature alert. Okay. Tuna tukone na mna gani tuna solve it, that is. Thank you.
please. This is a problem. Hili ndio tatizo. Yanagua. Mbona? Inatakiwa? Hivi ndo fresh. Okay. Siko unaona kama ina goma. Mm, mm. Eh. Inatakiwa ende mpaka mwisho hii. Okay. Sawa. Mm. Eh. Ende mpaka mwisho. Kuna sikana bali ingia vumbi tu. Bado natakiwa tendelea kuchubi nani kutoka funga hapa flati za likae maona clean clean here da mwingine inaweza kuwa sio uchafu. Mm. Unakuta labda hii mota ndio ifanye kazi. Okay. Kwa unatoa hii mota. Mm. You just remove this mota, replace another mota. Mambo yanakuwa fresh.
kuingiza kutengeneza projector yetu tuingie ndani tu na test. No error, no auto iris error. Okay. Exit. Okay, zoezi limeenda vizuri, nashukuru. See camera. Na testi kwa HDMI source. Okay. Okay. Source. Then you select HDMI. Video to your Apple. You know, kind of fresh. Fresh. Okay. Switch off. Yeah.